amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kumalizia hatamu yake ya mwisho kama rais na kustaafu kwa amani. Aidha, Wanjigi amemkashifu Rais Uhuru Kenyatta akidai anaingilia masuala ya uchaguzi wa Agosti 9. Jimi Wanjigi alini haya akiwa eneo la Jema huko Malindi, kaunti ya Kilifi, katika ziara yake ya siku mbili ya kunadi sera. Mchini, kinara wa chama cha Safina Jimi Wanjigi, ambaye ni mwaniaji wa kiti cha urais kupitia tiketi ya chama hicho, anazuru eneo la Pwani kwa siku mbili ili kuwarai wakazi wa eneo hilo kumpigia kura ifikapo Agosti 9. Nimefika Malindi na hii ni safari ya urais wangu nikiwa mgombozi wa rais katika chama cha Safina. Sasa kinara huyu anamtaka Rais Uhuru Kenyatta kutamatisha hatamu yake ya mwisho ya uongozi wake na kustaafu kwa amani. Kulingana na Wanjigi, Rais Uhuru amekuwa akiingilia masuala ya uchaguzi wa Agosti 9, huku akidai kuwa ni dhahiri kuwa Rais Uhuru Kenyatta ana njama ya kuendelea kuongoza taifa la Kenya kupitia muungano wa Azimio la Umoja. Hiyo agreement ya Azimio Party inaonyesha Rais Uhuru Kenyatta ndio mkubwa wa huo mlengo wa Azimio Party. Rais Uhuru Kenyatta, ambao kisheria, kikatiba, lazima astaafu August 9 mwaka huu. Lakini inaonekana kama zile inchi za inje, kama China Communist Party, hii ni mwenendo ya kurudisha Kenya iwe kama Communist Nation. Rais anajaribu kinyume cha sheria, kinyume cha katiba ya Kenya, kuendelea kuwa rais akikaa nyuma. Lakini inaonekana chama ndio itakuwa inatawala, si katiba ya Kenya, chama hiyo ya Azimio. Wanjigi aliandamana na waniaji wa nyadhifa mbalimbali, kuanzia wakilishi wadi, wabunge na pia gavana katika chama chake cha Safina. Na hapa nyuma yangu na upande wangu unaona tuko na candidates wengi sana hapa Kilifi, hapa Kilifi. Na ni watu ambao ni washujaa wa hapa, watu wa maana. Tuna candidate wa governor Safina, tuna candidate wa senator Safina, tuna candidate za MP na MCs, na ni wengi sana hapa Kilifi. Sasa Wanjigi ameshikilia kuwa hakuna kitachomzuia kupeperusha bendera ya urais kupitia tiketi ya chama cha Safina, na kwamba atakuwa kiongozi wa wananchi na atafanya muungano na wananchi, wala hatohusika katika siasa za ukabila. Safari yangu na ya safari ya Safina ni mpaka mwisho. Hakuna kurudi nyuma. Tunaendelea mpaka debe. Coalition ambao tunaform ni direct na wananchi wa Kenya. Si coalitions za ukabila, sijui za vyeo, sijui wanakata keki huku juu, hapana. Sisi tunakatia keki wananchi wa Kenya direct, direct. Catherine Wewa, Look Up TV. Naam, shukrani sana Catherine Wewa kwa taarifa hiyo. Huko